Mliaza wengi? Familia ya Brian, kanisa, na marafiki na timu ambayo imeongozwa na baba. Mimi nimetoka Murang'a, na unajua Murang'a ni kwa Wakamba na Wakikuyu. Nimekuwa gavana miaka 10, 20% ya kula zangu ilikuwa inatoka kwa Wakamba. Kwa hivyo sisi na nyinyi na Wakenya wengine ni kitu kimoja. Lakini tumefika mahali ambapo Kenya imeanza kutenganishwa kulingana na mlengo wa kisiasa. Tumefika mahali ambapo mambo ya kifo, mambo ya damu imekuwa ni lugha ya kawaida katika Jamhuri ya Kenya. Watu walikufa Shakahola, hata mmoja wa serikali hakuenda. Baba kukaribia akafungiwa. Na watu maiti zinafichuliwa kila siku. Imeenda maelfu na maelfu, na hata hatuambiwi ni nini kinachoendelea huko. Kwa sababu katika hii serikali kifo, damu ni kawaida. Tumepoteza zaidi ya Wakenya, sio 72, kwa sababu mimi niliambiwa na mtu ya kwamba ile siku ambayo Brian alienda, na mimi sidaganyi, mtu kutoka Kenyatta National Hospital kwamba maiti karibu ya 100 ilibwagwa huko na polisi. Hiyo siku moja tu. Si tunaambiwa hizi figures ambazo tunaona hapa. Lakini kati ya hizo vivo vyote hatujasikia serikali hata ikisema pole kwa Wakenya. Hiyo ni serikali ya aina gani? Unless tunaabudu shetani. Vivo kama hivyo, bendera ya taifa ilikuwa inastahili kwenda nusu mlingoti. Wakenya wamekufa. Lakini baada ya hizo vivo, wale ambao waliua Brian kama askari wanapandishwa vyeo. Wanaambiwa asanti kwa kuua Brian. Asanti kwa kuua Mkamba. Asanti kwa kuwa Mjaluo. Asanti kwa kifo kwa Mbaluya wa Kisii na wale wengine. Kwa sababu tumepewa viongozi ambao ni dragons. Wao mate yao ni damu. Harufu ya hewa yao ni harufu ya damu. Wakenya hawezi kufa na wengine wanachangilia kule Central wanakula mchele na nyama. Kifo cha Mkamba, kifo cha Mjaluo, kifo cha Mbaluya, kabila yeyote ni kifo cha Mkenya. Na huwezi ambia Wakikuyu washerehekee wakati wenzao Wakamba, Wambaluya na wengineo Wajaluo wanalia. Huo ni mnafiki. Na hivyo ndivyo tunaambiwa sasa. Gachagua anatembea Central Kenya akijipiga kifua, Brian amekufa. Naibu wa rais, mtoto wa Kenya. Tushangilie Brian amekufa. Sisi wa Kikuyu, sisi tumesema sisi ni Wakenya kama Wakenya wengineo. Kwa Kikuyu kuna jaa kama ile jaa iko mahali pengine. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba hiyo mambo ambayo inaendelea, wa viongozi ambao wanakaa kama dragons, we are not part of them. Wamesema tukijitokeza tena watatuua. Baba ameweka meza ya mazungumzo, na tunamshukuru kwa sababu si zote kama vinara wa Azimio tulimchagua Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi wa mazungumzo, kwa sababu tunampatia heshima kwa vile ambavyo ameunganisha hata nchi zingine. Wamesema wanaendelea kujipiga kifua. If they have hardliners, sisi tuna hardliners wabaya. Akina Wajakoya na wengine
ni kunyamaza tu, tunanyamaza. Hawa watu wakileta funjo, baba, hiyo kitu ifunge. Na vile tulikuwa tumesema, hii Kenya, kama kuna wengine wanamwaga damu ya wengine, igawanywe. Hawa wanajiita kampuni, wapewe kampuni yao. Sisi tuude serikali yetu, serikali ambayo itamlinda mwananchi wa kawaida. Hatuwezi kuwa kwa serikali ambayo inatuua. Kwa hivyo baba, hii mambo si mchezo. Hiyo chapter ya mazungumzo ikiisha, wewe tuite, tutakuunga mkono. Umoja wa Mataifa unakubalia tuweke serikali ya wauaji na serikali ya wanadamu. Mwisho tena, tunaungana na familia. Kile ambacho tunaweza fanya, tuko tayari kama Azimio, na pia ni mshukuru gavana wa Jibo kwa sababu ya vile ameshikilia familia. Ni rafiki yangu, tumuunge mkono na yeye aendelee kuunga Kalonzo na baba mkono. Asante sana na pole kwa familia. Asante Gavana Wa Iria. Nafikiri ilitakiwa tuwe hapa Alhamisi iliyopita, lakini tukaelezwa shida iliyokuwa hapa, mambo ya shamba na nyumba, ndio tukasema